If you can, you can come. But if you can't, it makes a lot of sense that you are counted wherever you are. But for those who are, say, in Busia, Kakamega, or wherever they come from this county, and they can afford to come here, then it will make a lot of sense that they come so they can boost our numbers. Yeah. Oh, acha Murugo raongee kisabot kidogo. Na mchezo yuko wapi? Arput, kuja. Sheta Ramuri, ile kama na mwana wabika kukwama, kini kipito wata wabishi, kita kreator na hini. Kini angi mwai kikila nchi, kita ara kukuni nide, ki iti peshono wata, ihuga peshono wata, meo mboka. Ki ide ni mwanubaga, sike tiki kata, bende ngongi doye kubila. Kini kasama wata, nila sobot, kodi na nga kukwa jari dono, kwenye agito, kama nila sobot. Aparana Kilolo, in Naminami, a governor like a Bungoma, atupa. Katimaro kutuma ageuni tarehe 24 ageuni tarehe 24 bala atamaritunga kijoki nikole munosi kimarai kimarai naare ikabele kwa Nairobi kame koriolono atupaka kibuwa kusikituma ani kare bala kane akimaro inarakiti itunga aketene akironu kakitolo sitekoto maka kwa pakesi. Kanuka mono, ebalakane, itunga kichoki mluko kungoma. Kolo mutu, kimara ikesi, aparani ngini, ona kimara itunga kichoki ni, kwa sobe koneza jena temari, itunga ibaluya o Kenya emostei. Lakini ondi iteso kolo mutu, kimara yoside, kayendi iteso kukungome emostei. Naare ya anasi mburche mikio naonea bala ya andisha kaani. Katamakisi, kolomu tu kijokini, kamara tidue, kamara tamojonga, kamara titungalu kijoko kijokini. Anakiru tungalue tukanari tije. Bala hii, egolio. Egolio ibai kijokini. Tareshi na ine. Egolio ilaro sinoyulia mashiritunga ajeni kijokini. Atareni. Ngale ageuni saa 12 ya situnga kijokini otogo. Yalama, yalama na ino. Uja mati, ni mkuja zumbisa kitajuni ya wangoni. On behalf of the legislative arm, kwezi kwenye kule nafasi ino, kusupporta nafasi, nendo msumamo kwa mwishimu wa governor, nzerekali UCA County, ya kwamba tarishi na ino. Bulu mundu wa Bungoma County yerusie malabo mbali. Wanyalundu kumakuri ya kwamba ata vali iluanyo wa Bungoma County. Kawa rwane nafasi kuite ingo, kuite ingo malabo mbali ya Bungoma County. Sikira future ya siyasa, ya resource distribution, ya sivara sekeni, ya very dependent on chinamba cha any region na any community. So kwa nyokusa kwa razoni penoko, nyokusa wabandu ya kwamba this is a unique opportunity. Ya bulu mundukani ya Rusia, alafu wezi kusende a strong message ya kwamba Luya Nation kune jinamba cha kutosha kubagaina in 2022 national politics. Asante sana. Thank you. Ladies and gentlemen, I think finally I want just to request the media. Mutusaidia hii message ifike penye nataka na ifike. It's very important. And I think if you guys have seen what is happening in Central, they are mobilizing themselves. I think it's important that we also be massive, because to saidieni to mobilize watu wakue so that they are counted, this message, and even at an individual level, let's also sambasa this message. It is, viongozi, you know, let's ensure that this message goes on.
It's unfortunately that we have not carried a very serious campaign, but I think if between now and Monday or Tuesday, the topic in all stations is about census, the message will get there. Otherwise, thank you and God bless you.